lakini hapa ilikuwa kwa specimen ya point moja. Lakini baada ya kuona kushauriana na mwenye kazi ikaonekana kama nafasi inatosha. Kwa hiyo tunaweka specimen za double. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hapa itakuwa specimen ya double. Kwa maana hiyo itakuwa specimen afu juu tutaweka kabati. Na hapa tunachofanya ni kwamba hizi point tunaziona hizi ni beseni mixer. Unajua imezoeleka mara nyingi kwamba mixer lazima ufungie kwenye sink lenyewe. Lakini hapa si wash basin mixer zetu tunazifungia ukutani. Kwa hiyo hizi ni pointi zake na hii hapa itakuwa ya kutolea maji. Kwa hiyo hapa nafasi yetu inatosha kabisa. Kwa hiyo hii kama nimekuonesha kulivyo mwanzo, lakini baadaye nitakuja kukuonesha ikiwa imekamilika kabisa. Ah, justice hapa. Leo ni siku nyingine tena bwana, nimekuleta kwenye hii master bathroom yetu. Nilikuonesha tangu siku ya kwanza tumeanza kufanya installation ya pipes na wash basin mixer kama unavyoona. Kwa hiyo kazi yetu imekamilika. Tumefanya kazi ya tiles iko tayari na tumefanya installation ya wash basin na hizi finishing yake ya wash basin hizi mixer ambazo uliziona kama ulizoziona hapo mwanzo. Kwa hiyo angalia jinsi ya kufanya kazi hapo, kufungua hivi. Kazi yetu inapoka kwa nao hapa. Then kama unataka maji yaendelee kubaki ili uweze kuosha mikono, unafunga hii. Lakini kama unataka yatoke moja kwa moja, then unafunga hapa alafu unaruhusu. Maji yako yanaondoka bila shida, then unafunga. Na vile vile wash basin yetu nyingine, hii ni nzuri kwenye master, kwa sababu wakati mwingine pengine mko wawili na mwezio, kama unataka mnawe kwa haraka, kwa hiyo mwezio anakuwa pale na wewe unakuwa hapo, unafunga maji yako unao kama hivi. Then unafunga, kuna nawa kama ni kuosha mikono au kufanya nini, then unaruhusu maji yako hapa yanaondoka, then panakuwa safi. Kwa hiyo hii ni master ambayo tumehii eneo la usipesi kama unavyoona, na hii hapa ni point yetu ya enga ya taulo. Tumeshafunga na tumeweka taulo yetu kama unavyoona, inapendeza kabisa. Kwa ni kuonesha kwenye choo, hii hapa ni shafa, na hii ni kwa ajili ya mtu kishamaliza kujisaidia kwa ajili ya kujisafisha. Na choo chetu kama unavyoona tulikichimbia ukutani na tumeshafanya installation ya tanki, na baada ya kazi ya tile tumeweka hii push button yetu iko tayari. Kwa hiyo kitu baada ya kusaidia then kuna place hapa. Kwa hiyo maji unaona yanakwenda akiwa na nguvu kabisa, yanasukuma uchafu bila shida yoyote. Kwa hiyo hapa tumefunga hii hooks kwa ajili ya kuwekea toilet paper. Na hii hapa ni shower enclosure, kwamba wakati mwingine unapooga wewe utakiwi kuruhesha kwenye choo au kuruhesha kwenye bafu zima. Kwa hiyo unafungua hapa unaingia huku ndani. Shower yetu sisi ni hii, ambapo pia leo tulichimbia ukutani. Unakumbuka pale mwanzo wakati tunafanya installation ya bomba, nilikwambia kwamba hapa tutaweka telephone shower, ambayo hii ni kwa ajili ambayo wamama ambao hawapendi kulowanisha nywele zao na kuoga. Kwa hiyo una switch tu hapa papo, unafungua maji yako namna hii, maji yanatoka kwa huku juu. Kama unaona maji yanatoka kwa huku juu. And na kama hutaki kuoga hapo, so unatumia hii hapa. Hii ni telephone ambayo unaoga hivi unapotaka. Kama unataka yatoke juu, kwa hiyo una twist. Ukitaka yatoke kwa hapa una twist, na ukitaka yatoke kwa juu unazungusha tu. Kwa maji yana nguvu na unaoka bila shida yoyote. Kwa hiyo twist hapa, kwa hiyo maji yanatoka. Kama unaoga ukitaka nywele zako zilowe, unaoga kwa namna hiyo. Kwa hiyo lakini kama hutaki kutumia kama nilivyosema, ndio una twist kwa juu hapa. Kwa maji yako yanatoka kwenye shower. Kama unavyoona yanaoga, yanakuwa mengi kunaoga bila shida yoyote, then unatoka. Na kwenye hii shower enclosure yetu tumetengeneza hii soap bar. Soap bar ambayo hapa unaweza kuweka sabuni, unaweza kuweka maua. Lengo tu ni kwamba ni kuifanya bathroom yetu ipendeze. Lakini sio hivyo tu, kwenye dari, unaona hii dari yetu sisi tumeifanyia designing ambayo taa inakuwa inawaka. Kwa hiyo unaona jinsi ilivyo hapo. Bafu yetu imekuwa ya kupendeza sana. Kwa hiyo hata wewe kama unataka kazi ya bafu yako iwe ya kisasa, unaweza ukatafuta Justice Pipes Limited. Tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, lakini pia tunapatikana Kibaha picha ya ndege, ndio ziko ofisi zetu. Lakini sio hivyo, tunafanya kazi Tanzania nzima. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii tunatumia Instagram Justice Pipes Limited, na tuna YouTube channel yetu sasa hivi inaitwa Justice Pipes Limited. Kwa hiyo karibu
linki kwa watu wengine wajifunze kazi tunazozifanya, na kama una comment, kama una maswali, lakini usiache kusubscribe, kwa sababu ukibonyeza pale kwenye kengele kila tukiposti kitu unapata. Karibu sana, asante.